Bibi Bomba inaletwa kwako na wazazi Nipendeni. Ladies and gentlemen, karibu katika show yako ambayo ina kiki kila siku kupitia Clouds TV. Kama kawaida unapata kuiangalia kuanzia saa 2:30 siku za kawaida Jumatatu mpaka Ijumaa, na unapata kufanya kuangalia marudio kila Jumapili saa 2:30, pia marudio ya wiki nzima pale. Sawa bana, hii ndio Bibi Bomba 2013 season 2, season ya kinyama. Tupo kwenye mwelekeo wa mwisho kabisa kumaliza show yetu. Mabibi ndio hao mabaki watano. Tukielekea finali za show yetu hapa kali kabisa. Kinachotokea ni kitu kimoja. Mabibi wanapata kujifunza vitu vingi sasa hivi. Kama juzi kati hapa tulikuwa na wajasiriamali, mabibi wanapata kujua namna gani ambavyo wanaweza kuhandle biashara zao. Lakini leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye tutazungumzia masuala ya kubadili fikra na mawazo pia na kimtazamo. Sawa bwana, bibi kama bibi anaweza kujikuta amekata tamaa kwamba mimi ni bibi tu ambaye siwezi kuwa na mtazamo tofauti wa kubadilisha maisha yangu. Lakini na mgeni wetu hapa, nikiwa narudi kwenye hii break fupi, utapata kuona mgeni wetu anaingia kwenye hii seat hapa na nitapiga story na mabibi. Tunakwenda kwenye break. Ndio nasimamia show yetu kama kawaida. Kila siku ya Mungu anakuambia kumsaidia mwenye ujauzito, basi mwambie andike SMS mtoto na itume kwenda namba 15001. Karibu sana mgeni wetu Mr. Harris Kapiga. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana kiongozi. Asante sana. Shikamoo vipi? Shikamoo vipi? Ah, wife, shikamoo. Huyu anajiita Queen Elizabeth. Queen Elizabeth. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Huyu hapa ngoma ngumu aka namba mbaya. Mwanaba huyu anaitwa Bimgeni. Mimi nachumbia wawili hapa. Bimgeni huyu anasema yeye mtoto wa mjini kabisa. Unasema Bimgeni Mike. Ulikuwa unasema wewe mtoto wa mjini wa hapa hapa, umezaliwa wapi, umeolewa wapi, umekulia wapi? Mjini bwana. Mtoto wa mjini nimezaliwa pale Msimbazi kwenye kituo cha Mbagala. Lema basi alieneka fuleni kwenda Mbagala, Mtoni, Tandika. Ukiona nyumba ni 109 ndio nyumba yetu nilipozaliwa mimi. Enzizo kamata iko wapi? Hiyo kamata pale palikuwa na bwao, ukiingia umekufa. Lile bwao lile. Nyuma kule palikuwa na makaburi. Mzungu amepungua dogoli pale. Kakulewa wapi mtoto wa mjini? Mimi nimezaliwa ile Uhuru pale, kama unakwenda za kumnazi moja, baadhi hii iliko hoteli kitwa Zamzam pale, nimeolewa pale. Nasikia bwana. Katika ndoa kwanza kaja kuolewa tena mjini. Nikaja kuolewa tena Magomeni pale, Mwembe Chai mtaule wakaliua pale. Mjini kwa mjini. Paka dakika hii uko mjini. Niko mjini. Au vipi? Mjini umeshindia. Nakulia mjini mazekia mjini. Hapa hapa. Wala safi sana. Sasa mgeni wetu anaitwa Mr. Harris Kapiga, huyu hapa tuko naye, shika mic yako. Huyu yeye ni kwanza, yeye ni msomaji wa taarifa ya habari hapa pa Clouds TV. Tuko naye mjengoni tunapaita pale center ya watoto wa mjini, pia na sisi wenyewe tuko mjini kabisa downtown, au sio bwana? Pia bwana Kapiga, bwana Harris Kapiga pia ana chemba yake ambayo pia inakusanya vijana na kutazama mtazamo na kubadilisha fikra pia za kijamii. Lakini pia una sifa nyingi. MC nafanya vipindi Terminal Gospel Tracks, umeelewa bwana? Fani ziko nyingi hapa zimelala. Kwa hiyo yeye ndio leo ataendesha shughuli yetu na kuwa kuongea na mabibi namna gani ambavyo wanaweza kubadilisha fikra zao na mtazamo kwa jumla. Sasa bwana, karibu sana. Labda tuanze na bibi Tabitha hapa. Bibi Tabitha, wewe kama wewe unadhani naamini kabisa unaamini kwamba unaweza ukafanya kitu kwenye maisha yako tofauti, kuacha zile fikra za wazee wengi ambao washakataga tamaa kwa sababu mimi nishakuwa bibi, basi maisha yangu ndio hayo tu, wala mimi kama naokota makopo basi ndio movie imeisha kwenye makopo hivyo hivyo tu. Inakuwa vigumu sana kubadilisha mtazamo wa kifikra kwa wazee wengi ambao tuko nao. Sasa wewe kama wewe, nadhani kabisa unahisi una nafasi, na ndio maana ukaja ukashiriki Bibi Bomba ukiamini kwamba kuna mtonyo hapo unaweza kuupata ambao unaweza kubadilisha pia maisha yako. Sawa bwana, huyu ndo mtaalamu wetu. Hii inakuja kwenye saikolojia kiasi fulani hivi, na ambao ndo somo letu leo tutakalojifunza. Wewe ni mtaalamu ambaye nakuamini akili yako iko vizuri kabisa Bibi, na unaongeaga vitu vingi sana sensitive. Tulizungumzia hili, wewe kama wewe, kwa mtazamo wako wa mabibi wengi ambao unaona hapa mjini, wengi wamekata tamaa ya kubadilisha fikra kimtaa mtazamo tu wa maisha yao. Bibi kama Bibi Vero pale unaweza kukuta yeye ameshaga hili kama bwana daa bwana, mimi bwana mimi mwisho wangu ndio hivi. Ukizingatia kwamba daa unajua nilishafukuzwa na ndugu zangu nini, naishi na watu tu ambao wamenipokea, shughuli yangu kwa kukuta makopo tu,
basi inawezekana mimi mpaka nakufa mimi nacheza na makopo tu. Unazungumziaje swala kama hilo? Asante babu wa kitamu. Kama hivyo nitambulisha kweli, mimi naitwa Tabitha Tukaraja. Maskani yangu kwa Dar es Salaam mimi nakaa Kimara Matangini. Swala zima kuhusu maisha. Maisha ni safari ndefu. Na maisha hayana mwisho mpaka utakapokufa. Kwanza kitu cha kwanza kabisa ili ujue maisha ni nini, kwanza umtazame Bwana Mungu. Kwanza umtegemee kwanza Mungu, usitegemee kwanza wewe. Hiyo ndio hope ya kwanza. Kitu cha kwanza umjue Mungu na umuogope Mungu. Kisha mjua Mungu, sasa utajua uanzeje. Baada ya kumjua Mungu, maisha yanakwenda kama mimi hivi nilivyo. Mimi hapa nilipo ni mjane. Ni kwanza ni mama wa watoto 9. Alafu ni bibi wa wajukuu 17. Aya. Gera sana. Unazali wewe. Sasa hivi fikiria imagine ya watoto wote wakitusua wose. Waishi vizuri kabisa. Watoto wote akitusua pale mimi mimi malkia tu. Queen kabisa. Queen kabisa, sina tatizo. Lakini pamoja na yote hayo, kuwa na watoto 9 sitija. Na kuwa na watoto 17 ni fani. Kwanza kuwa na watoto ni sifa. Alafu hakuna kitu kizuri kuwa na wajukuu. Unaweza kupata watoto usipate watoto. Wajukuu hamna. Mimi hapa nilipo naweza kujisema mimi ni milionea. Sawa. Si milionea wa pesa. Lakini milionea wa maisha. Kuja hapa mimi na watoto wangu, maisha yangu yako juu. Sio kifedha. Maisha yangu yako juu kimaisha. Kwa sababu nakula. Baada ya mama yangu kufa, sikukata tamaa. Mimi hapa ninapoomba ni mjasiriamali. Pamoja na ubibi nilionao. Sawa. Watoto wangu wana vibarua, hawana kazi, lakini siwategemei sana. Sababu wana familia zao, wana wake zao, wana kwenda zao siwi maisha club. Sasa usipende kumbana mtoto mpaka akashindwa hata kumpa hawala yake alichokitaka. Kisa wewe mama, kisa wewe bibi. Naona? Lazima na ujitahidi uone jinsi gani unaweza kaishi na watoto akakufurahia. Maana ukiwa mzigo sana watoto, mwisho wanaona ah, mwanae mama ishakuwa issue sasa bana. Mara hiki hata uwezi ukipata 100 mama nataka. Mimi ni mjasiriamali na kazi kuu tatu. Kwanza kabisa kazi yangu ilikuwa ni kuuza mkaa. Na sikuwa siuzi mkaa kwa gunia moja moja, naenda zangu polini na nachukua gunia zangu 400 500 na kodi roli wakati wa marehemu yangu yupo. Na kodi roli naleta mkaa wangu nauza jumla. Kwani nilikuwa napata mtonyo mzuri tu na watoto wangu hapo. Safi. Sio kwamba tu nilikuwa wanalapa. Safi. Pili nilikuwa nafuga sana kuku. Kwa na kufuga kuku wangu 200 au 150, 300 kusudi angalau nipate chochote nisiwabane sana watoto wangu. Safi. Na mwisho anakuchoka. Safi sana. Huyo Bitabitha, unajua Bitabitha anamwamini sana katika kutoa maelezo. Naona. Anatoa maelezo mazuri kabisa. Sababu ana madini mengi. Madini mengi. Sasa bila time hii hapa hii tumwachie Mr. Harris hapa atufungulie darasa letu rasmi kwa ajili ya leo. Au sio bwana Bibi Bomba 2013 season 2 tunapata fursa ya kujifunza vitu vingi sana. Wewe pia ambaye unaangalia Bibi Bomba time hii hapa, ichukue kuweka vitu madini, yani yani kubali kwanza madini ambayo tunakufeed kwanza. Afya kubali ya kuingia, usiapoteze tukirahisi. Au sio bwana Mr. Harris, karibu uwanja kwako hapa tufungulie dimba letu. Ukiwa kama mwanachemba ambaye unabadilisha mitazamo ya kijamii na chemba yako hapa hapa sio hapa hapa, pia ni fursa ambayo unaipata kupata wafuasi niwaita usiu wanachama washirika wa kuja kwenye chemba yako pia kuendelea kubadilishana mitazamo ya kijamii. Nashukuru sana. Babu wa kitaa. Ndio ndio. Kwanza mimi na naona kwamba ni heshima kubwa sana kukaribishwa kuja kuongea kwenye Bibi Bomba na nikupongeze tu kwamba Bibi Bomba program ni ina hit kweli kweli. Kweli kitaani watu wanaelewa. Wanaelewa. Halafu na uzuri ni kwamba iko tofauti unajua. Ukija na kitu tofauti inafanya ukamate akili za watu wengine. Kweli kweli. Kwa hiyo pia niwapongeze Mabibi Bomba. Tujipigie makofi. Kitu kimoja ambacho mimi nakiona pia kingine ni kwamba katika mchakato wote ule wa bibi walikuwa wamekuja wengi, walikuwa 60 si 70, lakini tumepita Pato leo tumebakia na watano. Kwanza kwa kweli tujipongeze sisi ambao tumebakia watano. Baraka pagumu sana tunapoelekea. Hapakuwa rahisi unajua. Hapa kitaa. Tumebakia watano. Hebu shika mic, mpe mic. Unasema Baba kita, tumebakiwa tano. Na wapenzi wetu, majaji wote, wakubwa wote, tuko nao
moja kwa moja kwa raha zenu furaha sana shangwe Mungu alivyotuweka hapa na raha kweli kama hata sitamani kuondoka asante sana Mungu namshukuru naona nisome misali maana misali sura ya 3 anasema mwanangu fanya hili ndio utafanikiwa kuniona mimi naona kitaa amesoma hayo na wote wamesoma hayo ndio wamefanikiwa kweli kwa Mungu sawa asante sana asante sana bibi sawa kabisa kwa hiyo hii mic utachukua atachukua bibi sisi tuna mic zetu yeah wireless zinaitwa hizi ziko kwenye nani zinaitwa nini kitaalamu zaidi zinaitwa mimi nitakumbusha kitaalamu hizi pin mic hizo unavaa tu alafu baadaye mambo yote mimi naongea tu niko flexible kabisa mikono na itupo kuna wave kabisa vipi sai mic kwa kabata ni mgeni asante sana kwa hiyo nilichukua nasema babu wa kitaa pamoja na kina bibi ambao tumefanikiwa kuingia kwenye hii ni inaitwa final. Yeah, final ndo tunaendo hii mabibi hamna tena bibi anayetoka kuanzia hapa. Napata pata tu wa kwanza wa pili. Basi na kuendelea. Jambo moja zuri. Mimi nataka niwapongeze kwa kitu kimoja. Kwa sababu mara nyingi kwa watu wengi wakifikia umri kama kwenu na hata mtu akianza kufika miaka 53 na 6 pale kuna tatizo moja sana. Watu wengi au kina bibi wengi au wazee wengi huwa wanakuwa wanaangalia sana muonekano wao. Akichukua kioo akijitazama, akipiga picha ya miaka iliyokuwa vizuri, alikuwa mdada, ameshai nasema no. Sitaki hata kujiangalia kwenye kioo. Umegundua hiyo? Ndio. Yule kishafika umri fulani tu anasema hata kioo cha nini? Sitaki hata kujiangalia. Kwanza muonekano wangu sio mzuri. Umeona? Sasa hili linakuwa ni adui mkubwa sana. Wa kina bibi kwenda kwenye shughuli zozote za kimaendeleo. Na ndio maana ninyi nataka niwapongeze. Hamjaangalia ni wanaonekana sio kama mimi ninavyoonekana, nitaonekanaje kwenye TV? Na kwenda kwenye mashindano ya Bibi Bomba.